unaitikia, nasikia kelele huko wanalia, alafu nyama anafanya yake. Hapo tayari Rais Barkane ashapotea kama mbili hivi. Mambo yashakuwa magumu kwa pande wao. Nyama anafanya yake. Kwanza msiba tunaiva namna hiyo mwanzo mpaka mwisho. Alafu dakika za mwisho mwisho ashapotea la tatu sasa, hawaelewi joto kali wamepagawa, ndio tunawaambia sasa hawaamini macho yao. Hawaamini hao sasa mashabiki wa Rais Barkane, wa Isa Mimosa ambao watakwepo uwanjani siku hiyo, ndio tunawaambia namna hiyo, hawaamini macho yao. Yaani ikapata sana. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa